Naam, shukran sana mtazamaji na kuletea matangazo haya kutoka katika kaunti ya Mombasa katika eneo hili la Feri, ambapo leo hii nitakuwa nikiweza kutangamana na Wakenya ambao wako papa hapa ili kuendelea na shughuli zao za kila siku, angalau wapate 50 zao za kila siku. Hivyo basi leo hii tutakuwa tukiweza kulizamia swala hili zito la bajeti ambalo liliweza kusomwa hapo jana na Waziri wa Hazina Kitaifa Bwana John Mbadi pale katika bunge kuu hapa nchini. Na hivyo basi kutokana na yale matamshi ambayo alikuwa ameweza kuyasema kwamba bajeti ambayo ilikuwa imeweza kuwasilishwa hapo jana ni bajeti ya trilioni 4.82 na vilevile leo hii tunataka tuzungumzie kuhusiana na hali ya madeni hapa nchini. Waziri alitamka kwamba Kenya inadaiwa trilioni 12.8 na wanasema kwamba wanataka tena kuongeza trilioni 1.15 ili kuweza kufanikisha zile miradi ambazo ziko hapa nchini. Na ikumbuke kwamba bajeti ya mwaka huu 2026-2027 ni bajeti ya kwanza baada ya marehemu aliyekuwa kinara wa chama cha ODM bwana marehemu Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kufariki hivi majuzi, na itakuwa tena ni bajeti ambayo itakuwa ikitumika katika tutasema kwamba ni bajeti ambayo itakuwa ikitumika wakati huu tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Leo hii tunataka kuzungumzia hali ya madeni hapa nchini. Tena wanataka kuongeza tena trilioni 1.15. Tupate kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa. Watueleze, je, wanaridhika na ukopaji huu wa madeni au vipi? Karibu sana. Labda uanze kwa jina lako kaka, alafu tueleze mengi. Labda ulifuatilia bajeti ya hapo jana, na je, ukopaji huu utawasaidia kinamna gani? Maana sasa hivi tunadaiwa trilioni 12.8 na tunaona kwamba wanataka tena kuongeza ukopaji mwingine. Je, kuna faida yoyote ambayo mnapata huku nyanjani? Naam, kwa majina anaitwa Kefo Ndara, mimi ni mkaaji wa hapa Mombasa. Kusema hilo ukweli kabisa, hii bajeti ya jana bado inaendelea kugandamiza Mkenya halisi, sana sana wale watu wa kiwango ya chini kabisa. Ukiangalia sasa hivi Wakenya tunadaiwa trilioni kama 12.8 ambazo bado ni sisi Wakenya tutalipa. Hapo tena ulisikia jana waziri wa hazina Bwana Mbadi akizungumza ya kwamba tena tunafaa kukopa madeni mengine kuingia huku. Ili hali ile deni ya kwanza bado hatuchalipa hata nusu yake. Even na quarter of it hatuchalipa. Bado mkiangalia vizuri bado ni mwananchi anaendelea kuumia katika hii serikali. Kwa hivyo mimi kama Mkenya lazima maoni yangu ni kwamba hii serikali bado inaendelea kuumiza mwananchi wa kawaida. Hakuna vile utaweza kuongeza deni juu ya deni nyingine ambapo unatarajia Mkenya alipe. Kwa hivyo tunaomba tafadhali Bwana Mbadi, wewe ndiye waziri wa hazina ya taifa la Kenya, kabla mtuletee ya kwamba mnaenda kukopa, tuambie ni trilioni ngapi mmelipa katika ile madeni mko nayo, alafu ndio tuambie yenye mnakopa mnaenda kufanyia nini. Hii swala la kwa majina naitwa Rogers. Hii swala ya madeni tunasema ni asante, manake amekopa na sisi tunaona chenye amefanya. Kitu cha kwanza, hiyo madeni ikopwe nyingi na hata nyingi kabisa, maana inatusaidia hapa. Kitu cha kwanza, nyumba zinajengwa VOK na zinajengwa Likoni. Najua yangu iko. Iwe vyote vile nimeregister. Huyu mwenye ananiambia hapa ati haijajengwa, aende aone huko. Sawa bana? Kitu cha pili, hiyo deni umesema ni trilioni ngapi? Iongezwe. Kitu cha pili, mafuta Kenya iko. Hata kama imepanda lakini hii iko. Kuna wakati ilikuwa tunatafuta na mitungi bro. Alafu jamaa sasa amefanyia yote mpaka tuko nayo. Kwanza kitu cha pili nasema hiyo mafuta tunashukuru. Mbadi pia tunakushukuru, endelea kukopa, utujengee nchi bwana. Unatujengea nchi, barabara tunaziona. Nyumba hizo za jengo, alafu unatuambia hiyo pesa inatusaidia huku chini bro. Sawa bwana. Kitu cha pili chenye naweza sema, venye rais umeenda nje pia. Ameenda nje. Atengeneze, amesema ameenda France. Hata asimami, endelea kuzunguka nje na utupeleke pia sisi bwana. Lazima utatoa kitu kidogo. Kwa majina mimi naitwa Eric Nyaega. Lakini nasema unaona ukienda hospitali yoyote lazima utakata kitu. Lakini useme eti mkono mtupu utarambwa, hata ukiwa na chai saidi. Lazima utakata kitu ndio udumiwe. Dawa ziko, pesa yako. Lakini na pesa imebaniwa huko, kumbuka. Na kazi nao ni balaa.
Na mtazamaji, hizo ni baadhi ya hisia kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa. Kuna wenye ambao wanakubaliana na mpango wa waziri wa hazina ya kitaifa kuendelea kukopa, na kuna wengine wanasema kwamba bado hakuna chochote anachokipata katika ukopaji huu wa madeni. Lakini hilo swala nitaweza kuliangazia tena kwa kibayana katika mambo mengine ambayo yanahusiana na mustakabali wa nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi sina la ziada kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa katika eneo hili la Feri. Jina langu ni David Lukoe. Sema tu tamu.